إن الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. فاتقوا الله عباد الله بفعل أوامره واجتناب نواهيه، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، وتقربوا إلى ربكم بفعل الطاعات وترك السيئات، واسعوا إلى رضوان إلى مرضاته ومغفرته. قال جل في علاه: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، واعلموا أن الله مع المتقين. أيها المؤمنون،
وإن من نعم الله علينا أن بلغنا هذا الشهر العظيم شهر شعبان الذي يغفل عنه كثير من الناس، وهذا يدل على استحباب عمارة أوقات غفلة الناس بالطاعة. فعلينا أن نطلع ببعض الأمور التي ينبغي معرفتها. ندعو إسلام بعدكم شكر من يزمك سبحانه وتعالى نكم صليا كيبنزي تاكم تومي رحمة ناماني زموينيه. Tunahusiana kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ni hiyo wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, wasiyatul awwalina wal akhirin. Wa laqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah wa yaqulu jalla fi 'ulah wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi taqwa. Hakika muislamu katika hii safari ambayo kwamba yuko nayo katika ulimwengu huu ambao kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amekuleta kwa muda maalum, ila ajali musamma, muda maalum. Kwa hivyo ndugu muislamu, muda huu ambao kwamba uliopewa ni kama uko katika safari, na safari yako hii kitu ambacho kwamba unafaa kukibeba ni takwa Allah azza wa jal. Watazawadu fa inna khaira zadi takwa. Idha ndugu wa islamu, hakika katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuneemesha sote, leo hii tuko na siha tu wal afya, na tumefika katika mwezi huu wa Shaaban. Na mwezi wa Shaaban, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, watu wengi waghafilika na mwezi kama huu. Watu wengi hughafilika kwa sababu gani? Kwa sababu mwezi huu uko baina wa Rajab na Ramadhan. Mwezi wa Rajab ni katika min ashrul hurum, ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amesema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabi Allah yawma khalaqa samawati wal ard minha arba'atun hurum. Katika hizi arba'atun hurum, moja katika hizi ni shahru Rajab, na ndio shahra ambaye mwezi ambao umetangulia kuisha. Kisha mwezi ambao unafata ni Shaaban, kisha baada Shaaban kuna Ramadhan. Kwa hivyo maadamu mwezi wa Rajab ni katika miezi mitukufu, na mwezi wa Ramadhan inajulikana fadhila yake, ndio maana watu wengi hughafilika na mwezi huu wa Shaaban. Ndugu wa Islam, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka misimu na ameweka nyakati, na hizi nyakati kila muislamu anatakikana kufaidika na nyakati kama hizi, ili kwa sababu hujui ni wakati gani mauti itakufikia, wakati gani Allah subhanahu wa ta'ala atatoa hii roho yako, wakati gani Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ataondoa roho yako na ubaki wewe uko peke yako ndani ya shimo ambaye kwamba ni al-qabr. Idha ndugu muislamu, kabla huo muda hujafika, ni lazima tuweze kufaidika na nyakati ambazo kwamba zina fadhila, hasa kama mwezi kama huu ambao kwamba Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza fadhila yake. Idha ndugu waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ya kuwa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Harakisheni kufika katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, jitahidini katika al-amalu salih. Wasari'u ila maghfira, na mutafute maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, mkusamehewa madhambi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Ndugu muislam, fikiria hii janna ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza kuwa ni 'arduha as-samawati wal ard, alafu mimi na wewe tuende tukose space, itakuwa vipi ndugu muislam? Hiyo ndio hasara kubwa, hii janna kubwa kiasi hiyo, alafu mimi na wewe tuingie katika moto wa jahannam, tukose nafasi katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala ambao uko na ukubwa kama huu, ambao Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Ndugu wa Islam, Mtume alayhi salatu wassalam ametueleza ya kuwa mwezi huu wa Rajab umuhimu wake ya kuwa ni mwezi ambao kwamba ina amal zinanyanyuliwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema Mtume alayhi salatu wassalam, dhalika shahru Rajab yaghfulu an-nasu anhu baina Rajab wa Ramadhan wa shahrun turfa'u al-a'malu ila rabbil alamin
كما قال جل وعلا: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. إذن دوغو إسلام الله سبحانه وتعالى hupelekea وعملي pamoja na kuwa yeye ni a'lam min haulai almalaika, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi zaidi. La takhfa alayhi khafiyatun fil ardi wala fis samaa, Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ya'lamu khainatal a'yun wama tukhfi as-sudur. Pamoja na hivyo ameka inekwa rekodi yake Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni malaika wanaandika kila kitu ambaye tunafanya na wanampelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika hii aya: ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal-amalu as-salihu yarfa'u. Ndugu wa Islam, na kunyanyuliwa amal na kupelekwa amal inapelekwa katika, kama wale ilivyokuja katika ahadith murtafi'a, ahadith mukhtalifa, anna wa anna raf'a al-a'mal ila Allah ala thalathati anwa'. Kunyanyuliwa amal na kupelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala iko sehemu tatu ambazo zimekuja katika hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Ya kwanza ni yurfa'u ilayhi amalu al-layli wan-nahar wa dhalika kulla yawm, kila siku amali inapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, malaika wanafanya hiyo kazi. Na hii imekuja katika sahihi Muslim, faqad rawa Muslimun fi sahihi an Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu an qala قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بخمس كلمات فقال: إن الله عز وجل لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، يخفض القسط ويرفعه، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار وعمل النهار قبل عمل الليل. هيني حديث اليوكو كتك صحيح مسلم. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam ya kuwa amali zinapelekwa kabla zile za usiku zinakuwa zimemfikia Allah. Za usiku zinapelekwa wakati wa usiku na za mchana zinapelekwa za wakati wa usiku. Za mchana zinapelekwa wakati wa mchana na za usiku zinakuwa zinapelekwa wakati wake. Yani kila moja na wakati wake. Idha ndio Mtume alayhi salatu wassalam akasema ya kuwa yurfa'u ilayhi amalul layl qabla amalun nahar. Kabla, yani inapelekwa amali ya mchana kabla ya kuingia wakati wa usiku, na inapelekwa amali ya usiku kabla ya kuingia wakati wa mchana. Idhan hii ni moja katika raful amal ila Allah subhanahu wa ta'ala. Na ya pili ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam pia ameeleza ya kuwa rafu amal al-usbu'i yawma al-ithnaini wal-khamis, rafu amal al-usbu', yani amali zinapelekwa, vitendo vyetu vyote vinapelekwa kila wiki, pia zinapelekwa kama vile kila siku zinapelekwa pia kila wiki. Na hii ndio imekuja katika vile vile katika sahih Muslim an Abi Huraira radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: tu'radu al-a'malu fi kulli ithnain wa khamis fayughfaru li kulli imri'in la yushriku billahi shay'a illa imra'an kanat baynahu wa bayna akhihi shahna fayuqalu utruku hadhaini hatta yastaliha. Hadithi hii Mtume alayhi salatu wassalam anaashiria ya kwamba kila amali kama vile inainuliwa kila siku, vile vile kila yawmul khamis, yawmul ithnain wal khamis, amali zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ni weekly. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam katika riwaya nyingine akasema: fa uhibbu an yu'rada amali wa ana sa'im, akasema ya kuwa mimi napenda ya kuwa amali yangu inapopelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala iwe nimefunga. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kufunga, ndugu wa Islam, katika yawmul ithnain wal khamis. Na pia katika hadithi hii tumepata mambo mawili ambayo kwamba muislamu anatakikana kujiepusha nayo: ashahna wal baghdha, watu kukosana na kubaki katika kukosana. Ni mambo ambayo kwamba inatokea, lakini mtu akabaki na grudge, hawezi msamehea mwenzake, hata akiombwa msamaha hawezi kubali. Mambo kama hayo hairuhusiwi katika Uislamu, ndugu Muislamu. Kwa hivyo msamehee Muislamu mwenzako, kama vile wewe unapenda kusamehewa na unapenda Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kukusamehea, pia wewe wasamehee wenzako, na itakuwa sababu ya wewe kusamehewa madhambi yako na wale ambao kwamba pia wanamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Kama anamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala pia amali yake haiendi.
إذن إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. دوغو إسلام كتك تميليزا رفع الأعمال إلى الله نمنا عمل زنفن ينولي وكو الله سبحانه وتعالى نياتاتو نجو هي أبا مباي تنانزا نايو ني الصيام ياتاتو يعني وكاتي أمباي كوامبا عفوا ya tatu ni kuwa arrafu as-sanawi. Hii ni kila Allah subhanahu wa ta'ala kama tulivyosema kila siku anapelekewa amal na kila yawmul ithnaini wal khamis ana pia anapelekewa amali za waja wake na katika pia al-amalu sanawi katika kila mwaka Allah subhanahu wa ta'ala huinu amali inapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala fi shahri Shaaban katika mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo katika mwezi huu wa Shaaban ndio Allah subhanahu wa ta'ala hupelekewa amali kama alivyoeleza mtume alayhi salatu wassalam wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Mtume alayhi salatu wassalam ameeleza ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hupelekewa amali ya kila mwaka katika mwezi huu wa Shaaban. Na swali iliyoko hapa ndugu muislamu ambaye kila mmoja anatakana kuzingatia, je, kama Allah subhanahu wa ta'ala hupelekewa amali kila mwezi wa Shaaban, wewe unatakikana kufanya nini? Hiyo ndio swali unatakana kujiuliza. Kwa sababu inatakikana ya kuwa unapomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, antaabudu Allah ala basira. Umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na ujuzi. Usimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na pasi na ujuzi, pasi na ilmu. Ndio kwa sababu ahlul ilm wanapotuambia ni kuwa al-ibadatu tawqifiyya. Ibadat haufai kufanya ibada mpaka iwe imethibiti na dalili ndugu wa Islam. Kwa hivyo unapokuwa unapotaka kufanya ayu amali minal a'mal, taakad kwanza. Hal thabata hatha al-amalu am lam yathbut. Hii amali ambayo kwamba unataka kufanya, hii ibada ambayo unataka kufanya, je, imethibiti ama haija thibiti? Hiyo ndio jambo muhimu. Ukishajua imethibiti, fanya. Ukijua hakuna amali kama hiyo, wachana nayo. Kwa nini usumbuane na amal ambaye kwamba unajua hautalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Idhan, ndugu wa Islam, katika mambo ambaye kwamba mtume alayhi salatu wa salam ametueleza katika mwezi huu wa Shaaban alikuwa akifanya nini? Mtume alayhi salatu wa salam alikuwa akifunga. Katika miongoni mwa mambo ambaye kwamba ibada ambaye mtu anatakikana kufanya mwezi wa Shaaban ni kufunga. Katika na kuonesha ya kuwa wa mimma yadullu ala fadli sawmi umuman lima rawahu al-imamu Ahmad wa nasaiyu an Abi Umamata al-Bahili radiyallahu an qal qultu ya Rasul Allah murni bi amrin yanfa'uni Allahu bih qala alayka bis sawm fa innahu la mithla lahu. Hadithi hii ambayo imepokewa na al-Imamu Ahmad wa an-Nasa'i na wamesaisha watu wengi katika min ahli al-ilm ni kuwa anasema Abu Umama al-Bahili radiyallahu an alimuuliza mtume alayhi salatu wassalam ya kuwa amwambie ya kuwa murni niamrishe bima ya bi amrin yanfa'uni Allahu bihi, niamrishe jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataninufaisha nayo. Akaambiwa na mtume alayhi salatu wassalam wa hadhihi wasiyatu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam ayuha al-ikhwa, ni kuwa akasema alayka bis-sawm fa innahu la mithla lahu, yani iltazim bis-sawm, yani funga kila, yani kila unapokuwa na uwezo wa kufunga, funga, kwa sababu sawm haina mfano wake katika ibadat. Idhan, katika jambo ambalo kwamba tunatakana kufanya mwezi huu wa Shaaban ni wewe kufunga kadiri utakavyoweza. Na kadhalika kitu ambayo kwamba mtume alayhi salatu wassalam
ilivyokuja kama fi sahihain min hadithi Aisha radhiyallahu anha anna nabia sallallahu alayhi wa sallama kana yasumu sha'bana kullah wa fi riwayatin li muslimin kana yasumu sha'bana illa qalila wa qalat Aisha radhiyallahu anha ma alimtuhu sama shahran kullahu illa ramadhan. Hizi ni katika riwayat mukhtalifa ilivyokuja katika vitabu vya hadith. Ni kuwa Aisha radhiyallahu anha ametueleza ya kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa imekuja baadhi riwayat kana yasumu sha'bana kulla, alikuwa akifunga sha'bani yote, na ikakuja baadhi riwayat kama vile ilivyo katika sahih Muslim kana yasumu sha'bana illa qalila, alikuwa anafunga sha'ban karibu yote isipokuwa wakati mchache. Yani mara nyingi alikuwa akifunga, lakini labda alikuwa akiwacha wakati mwingine, yani si kuacha siku zote. Yani anafunga labda anaweza funga kama siku 10, 15, 20, lakini hakamilishi mwezi. Hiyo ndio maana yake. Na kisha katika riwaya nyingine moja alipomuuliza Aisha radhiyallahu anha, na nadhani ni Abdullah ibn Shaqiq alipomuuliza Aisha radhiyallahu anha, akamuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, je, alikuwa anafunga shahr kulla? Akasema ya kuwa ma alimtuhu sama shahran kulla illa ramadhan. Sijajua kuwa Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akifunga mwezi mzima isipokuwa Ramadhan. Kwa hivyo ile kitu ambayo tunafaidika na hizi hadithi zote kwa ujumla ni kuwa ufunge mwezi huu wa Shaaban kadiri utakavyoweza. Kama utaweza kufunga karibu yote, lakini sio yote kwa sababu yote unafunga ni Ramadhan, kama alivyosema Aisha radhiyallahu anha. Na ndugu wa Islam, katika watu wengi unawapata labda huenda wakawacha hizi ibada ambazo kwamba zimethibiti katika ahadith za Mtume alayhi salatu wassalam, kisha mtu akatafuta ibada ambaye kwamba haijathibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Hiyo itakuwa ni hasara. Na katika mambo ambayo kwamba pia watu walikuwa wakikithirisha, imekuja an baadhi salaf ya kuwa walikuwa wakisoma sana yaqrauna alquran, walikuwa wakisoma sana Qur'an mwezi wa Shaaban kwa sababu ya kujitayarisha mwezi wa Ramadhan. Ndugu wa Islam, katika baadhi ya mambo ambayo kwamba inatakikana Muislamu kujua hii ahkam za Shaaban ni kuwa baadhi ya watu wanafunga siku labda ama siku ya 15 peke yake, na takhsisu hadha al-yawm haina dalili yoyote. Yani kama itakuwa mtu anafunga Shaaban ima kutoka mwanzo, ama mara anafunga leo amefunga kesho labda amewacha kesho kutwa, hivyo ni sawa, haina shida. Lakini mtu anangojea mpaka ifike siku ya 15 akiamini ya kuwa kuna kitu maalum itakuwa atapata. Kwa hiyo kitu kama hiyo hakuna katika hadithi za Mtume alayhi salatu wassalam. Idhan jambo lingine ni kuwa Mtume alayhi salatu wassalam ametukataza kufunga kabla ya Ramadhan biyaumin au biyaumain. Yani mtu hafai kufunga siku hii ya Shaaban kama imebaki siku mbili. Siku mbili labda ni 28, unaanza kufunga 28 na 29. Imekatazwa kufunga hivyo. Na ndio Mtume alayhi salatu wassalam amesema la taqaddamu Ramadhana bi sawmi yawmin au yawmain illa rajulun kana yasumu sawman falyasumhu, muttafaqun alayhi. Isipokuwa mtu ambaye kwamba labda kuna mtu alikuwa anafunga kama saumu Daud, ama alikuwa anafunga yaumul ithnaini wal khamis, hakuna shida mtu kama huyo akifunga. Lakini kitu ambaye kwamba imekatazwa ni mtu ana hafungi hizo siku zote, imebaki siku mbili anaanza kufunga. Kwa hivyo tujitahidi katika ibada ile ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametufundisha kupitia kwa mtume wake alayhi salatu wassalam. Thumma sallu wa sallimu ala rasulil mustafa wan nabiyil mujtaba kama amarakum Allahu azza wa jal. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم بمنك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة